Siku Mungu atakayojua umemtegemea 100%, you will see his hand. Maana Biblia inasema amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu. Angalia ukiwa unapita kipindi chako cha magumu, nani huo unamwaza wa kwanza? Kuna saa utaingia kwenye maisha ya mtu kwa sababu ya hela, kwa sababu alikupa mtaji, kwa sababu alikupa biashara, halafu utakaa hapo utaona kabisa sikupendaga huyu jamaa, sikuhitaji kukaa naye huyu jamaa, ila kwa sababu ya hela zake umeingia kama kwenye gereza. You are no longer happy. Why? Because you entered there not because you loved, but you entered there because of money. No, kama nitaingia kwenye mahusiano na mtu, let it be love, kwa sababu upendo haupungui neno wakati wowote. Hakuna mahusiano yasiyo na mapito na magumu. Katika wanadamu wetu kuna wakati tunazingua, kuna wakati tunapwaya, lakini katika hata huko kupwaya, ule upendo Biblia inasema unasitiri wingi wa dhambi. Kwa hiyo dhambi za mwenzako na dhambi zako zinasitiriwa na penzi lenu. Lakini kama hakukua na pendo, utaona dhambi ya mwenzako kila siku, kila siku. Yani mimi simuelewi, yani mimi siwe ukumpenda wewe, ukumpenda. Kama kuna mtu anakuja kukuoa, akuoe ukiwa independent. You are married because you are full of love. So you are married because you are pressured with life. Kila mtoto atakayezaliwa hapa manake ni mtoto aliyezaliwa na stress za maisha. It was not out of love. Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu, kwa hiyo akamtoa mwanae. Things ought to be given by love. Sio uleo kwa sababu na stress za maisha. Yani ninavyoona hapa umri umeenda. Nafanyeje? Basi nitafuta hata mtu nzae naye. Unakazana mwenyewe, hujalipiwa hata mali, unajipikilisha kwenye nyumba ya huyo kaka. Unajipeleka. Wakiachwa sasa utasikia, yani mimi nilikuwa najitoa, nilikuwa napika. Uliolewa? Ulitumwa? Nimejitoa vyote. Ah, ulijitoa vyote eh? Aya dada. Mwingine unafanya kazi mtoto wa watu. Hata Mungu hajawahi kumpelekea malimbuko wala fungu la kumi. Ila kuna kaka mmoja kakaa kama Jehova. Kila ukipata mshahara, yeye ndo anakula fungu la kumi. Unamtumia. Kajamaa kamekaa tu mahali kametega. Kama msukule vile, kama chuma ulete. You have never given God tithe. Hujawahi kumpa Mungu fungu la kumi. Hujawahi kutoa limbuko. Wewe umekaa hapo ulipopata tu kazi. Yeye unajua malengo yangu mimi na mwenzi wangu. Nisikilize, tutapunguza semina za kuwafundisha. Unajua ukikaa na mume vaa kabukta, sijui kana mume vaa hiki. Sikiliza, kama hujapendwa, hujapendwa.